Namwona mchungaji huyu, simama mchungaji. Yaani sema kweli nampenda huyu mchungaji kweli kweli siku hizi. Njoo. Hata kanisake likuwa sijamfahamu, leo ndio nimemfahamu. Njoo kanisa. Leo ndio nimemfahamu. Huyu kijana alikuwa anafanya biashara. Na kanisa mzuri kweli, likuwa simfahamu. Nita huko mchungaji upande wa. Hapo umependeza. Sasa nisikilize. Huyu mchungaji alikuwa anafanya biashara. Mara mananasi, mara ende Lushoto. Yaani zile kila mahali anachosikia kina hela yuko huko. Sasa Mungu alipomuita, akawa mguu mmoja kushoto, mwingine kulia. Biashara anataka na utumishi anataka. Wakapigika kweli kweli. Sione kanisa sasa amenaleba anapendeza. Walipigika kwanza. Wakadaa kukimbia. Lakini wakasema bana, uja machi ng'ang'aniza, sasa ndang'ang'ania hapa. Nikaja nikamtuma kondoa. Kule kondoa yakatokea iliyotokea. Akarudi hapa. Ajanichafua kabisa aliporudi. Nikataka nimfukuze. Lakini moyoni nikasikia kumpenda kumsamehe. Sasa nikamwambia mchungaji, jifunze basi kwa bidii bwana, nikupe kituo. Kasa baba hapa utanitambua. Mimi nikafikiri ananipa kama mafuta tu ili kunitoa juani. Mimi nakwambia alikanyaga mafuta akotoa mguu. Nikaona spidi yake hapa saa 11 utamkuta. Kila kazi anafanya. Nikamba kituo. Nikasema ngoja mchungaji nakupa kituo. Safari ukiniangusha bwana, tutakuwa tuelewani hapa. Asababu hujasikia kauli yangu eh, utanitambua. Nikampeleka Kigamboni huko. Yaani siku hizi nampenda. Niwezi nampenda kwa moyo wangu wote. Ana kanisa yake alikuwa simjui, nimeshakupenda mama. Yaani wewe usio na wasiwasi. Amina, amina. Wana jengo kama hili. Sijawahi kumpa 1000. Yaani hivi ni kila nikimwona nadaiwa kwenda kule. Amejenga jengo nzuri, ofisi za kisasa, ana viwanja zaidi ya 5. Sasa alisema hivi, sitaki kununua kitu chochote cha kwangu mpaka nimjengee Mungu mahali pa kuabudiwa. Nikasema huyu mchungaji ana roho ya Elia. Huyu mchungaji ana roho ya Elia. Mnanielewa nachoongea? Mimi nilimwambia Mungu, sitaki unipe nyumba wala gari wala chochote mpaka kwanza uabudiwe, tena kanisa liwe na ghorofa. Yaani naongea hivi, wana wa Mungu wengine wanatetemeka. Sasa mtume, mbona anaweka condition ngumu namna hii? Nikaza, kama Mungu apati mahali pa kuabudiwa pazuri na ghorofa, ofisi na kila kitu, nikaza sitaki chochote. Sitaki chochote. Unajua statements za aina hiyo mimi naita very dangerous. Hasa kwa kanisa na watoto. Anaposikia anasema, huyu baba vipi jamani huyu? Mbona anaongea vitu vya ajabu ajabu? Na imili wasiongee vitu vya ajabu ajabu, nafahamu anachoongea. Hata ukiniambia fulani kanunua gari ya pili, gari ya tatu, acha anunue. Mimi na zaidi ya magari mawili. Mimi gari mbili zinanitisha bwana. Fulani kajenga nyumba ya tatu, acha ajenge. Hata baba aliwahi kuniambia, "Oh, watoto mtoto fulani kajenga nyumba ya 4 sasa hivi. Wewe una hata nyumba?" Nikasema, "Mzee, wewe ukitaka mimi nikuletee hela, niruhusu. Nichukue bunduki nianze kuvunja maduka nikuletee hela. Unataka hiyo?" Akasema, "Hiyo sitaki." Nikasema, "Sasa tulia. Acha hizo bana. Usitaki uniletee pressure."